naikuwa imejaa hiyo gari. Manake iko na ofisi. Nasikuwa Maua, nasikuwa Mtau, na nasikuwa Embu, nasikuwa nimefika Embu, na Thika. Na hiyo, hiyo, haipewi watu speed. Kitu ingine, hapo, nilipata lori ilikuwa imeharibika pande hiyo. Na hizo gari zilikuwa zimesimama hizo zingine. Mimi sikwenda zaidi ya 100 meters. Ndio nikarudi hapa nyingine. Hapo mimi nilifanya makosa. Naomba msamaha. Kwa sababu wa Kristin. Hiyo gari ni insurance yake ni 45. Nilikuwa nimebeba ofisi mbili. Ya Maua na Mmeru. Nilikuwa na watu 60. Si 60. Unasema basi inabeba 45 passengers. Kwenda mbali. Nilipita tu hiyo gari nilikuwa nimesema huku walole. Ha? Ha? Kwanza na mimi wa Mogo, kwa tunaanzia Mogo. Na Milton, alafu Meru-Chuka, Embu, na Thika. Is a cash pay of 150,000? Au pesa taslimu, 1,150,000? They accused the persons creating a license to be retained in the court until final determination of this suit. Free driving license. This person is banned from driving any motor vehicle. For Sasa, and the situation case is completed.